Hiyo ndiyo taswira ya moja kwa moja kutokea maeneo ya Murang'a County, kipindi ambapo muungano wa Azimio moja wa Kenya unaongozwa naye kinara Raila Odinga wameweza kutua kwa minajili ya mkutano wa People's Baraza siku ya leo. Odinga ambaye ameweza kuongozana naye Kalonzo Musyoka, Bimata Karua, George Wajakoya, Jeremia Kioni, kiongozi ambaye ameamua kutembea na masufuria hapa nchini, ishara kwamba unga bado hujaweza kuteremka bei. Eugene Wamalwa pamoja na viongozi wote wameweza kuhakikisha kwamba wameweza kufika upande wa Murang'a Town County kuweza kuhakikisha wanaendelea na mkutano wao wa muungano wa Azimio moja wa Kenya, licha kwamba maafisa wa polisi wakiongozwa naye kamanda wa polisi upande wa Murang'a ambaye anafahamika kama David Muthiu aliweza kutupilia mbali maandamano ya muungano wa Azimio moja wa Kenya. Ila Odinga ameweza kujitokeza na kuweza kusema kwamba yeye ni mwanaume na hakuna mtu ambaye ataweza kumtisha kukata maandamano.